kutoka standard 1 mpaka umalize form 4 mimi nitalipa. Asanteni sana. Aya, thank you very much. Asante. Wana mtoto amepata scholarship ya president mpaka form 4. Sili sawa? Tupigeni rais makofi. Your Excellency, hapa kando tuko na mali tunaita boma. Boma ndio dam site ya Nairobi. Kwa miaka mingi 20 30 years imekuwa na shida. We are very proud today as Nairobi County finally tumesign Your Excellency waste to energy ambao wanakuja kuanza. Waste to energy itatoa 45 megawatts kutoka hii dam site na hiyo kawi itakuja kwa grid ya Nairobi Your Excellency, itafaidi wananchi wetu wa Nairobi. Ya tatu na ya mwisho Your Excellency ni kupatia vijana wetu kazi watoke kwa demanga. Vijana wetu lazima watoke kwa demanga, si ndio? Si lazima watoke kwa demanga. Mimi nimeandika vijana 3500 kwa Green Army. Green Army mko wapi? Your Excellency nimeandika only 3500. Ukichukua ingine 20,000 washirikiane, because the problem of solid waste is the investment we put into it and the infrastructure. No matter how much we clean the river, kama bado siwa inaingia kwa river na tuna trunk siwa, kama tuna alternative ya choo bado itachafuka. Tuwajengee na tusidhulumu wananchi wetu. Asante sana Your Excellency. Wacha nikutambulisha viongozi ambao wako hapa. Tuko kwanza na mawaziri wa Nairobi County. Naona Charles Kerich hapo wa finance. Niliona Patrick Mbogo mahali wa built environment, ni sawa. Tuko na wabunge. Tuko na mheshimiwa Mwenje. Tuko na mheshimiwa Ngeno kujeni. Na tuko na Matach Mobimba. Matakoi. Na tuko na Ringo. Ringo wako wapi? Salimiana. Korogocho! Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hii mambo ya manyumba. Watu wa Korogocho hawawezi nipa nyumba hiyo pesa umesema. Sawa sawa. Ninaomba Rais, wale watu walibomolewa hapa wapatiwe nyumba bure. Mheshimiwa Rais, nataka niseme hivi. Hapa Korogocho ward unaona kuna stima. Hapa hakuna stima. Walikata stima miaka nenda miaka rudi. Tunataka kurudisha stima. Hapa Korogocho ward hakuna sewer line. Hakuna sewer line. Ndio maana unaona hii mto ni chafu. Tunataka urekebishe Nairobi na hapa Korogocho inawaka. Ile kazi nimefanya hakuna MC achawaifanya kwa miaka mbili. Hakuna. Na nitafanya kazi. Nitafanya kazi. My name is Matakuei Mobimba. Ya mwisho, His Excellency, mimi ni kijana wa Raila Amolo Odinga. Ila kitu na kuomba, wewe unajua ulitupiga tendi kwa election. Sababu anaenda AU. Mimi kama kijana wa baba, ninaomba Raila akichukua hiyo kiti. Akichukua kiti, wewe lala na miguu, lala na kiatu. 2027 Wajaluo. Pa! Asante sana. Mimi hatutaki kuzidisha kupita hapo. Maneno ya sewage line ni vile governor amesema. Maneno ya kutengeneza siwa hapa ni lazima. Na tutaungana na NEMA, tutaungana na county ya Nairobi na national government tuhakikishe kwamba hakuna siwa tena inaingia katika mto wetu. Ile huyu mungwana amesema ya kwamba mnataka hiyo bei ya nyumba ikuje chini. Mimi nimesikia na tutafanya hivyo. So asanteni sana. Tunawapenda sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you. Mama, sasa ni kwa nini kumwambia Joy?
whistleblower